kusudi la takatifu. Tafadhali usikibie modu. Kubeledo umeshinda ukiiba hizi avocado zangu. Mara gapi nimekushika modu. Kazi yako ni kurusharusha mawe tu huku ukivuja vuja mabati na madirisha hapa. Shilingi 10 modu na umeshindwa kutoa. Shilingi 10 peke yake. Ni nini bana wewe? Ni nini nakusumbuaga? Ni vile nini? Wacha kwanza nikwambie, mimi siitwi mzae, mimi naitwa Kanyedhe wa Makodofia. Umesikia? Mimi naitwa Kanyedhe wa Makodofia. Mzae kitu gani? Na ujue hizo avocado lazima utaripia. Ujue kila branch iko na leaf na kila leaf iko na avocado. Kwa hivyo hizo leaf zote hizo zilikuwa ni avocado. Hizo ni avocado gapi? Karibu 26. Kwa hivyo 26 ukimultiply by 3, wewe fanya hesabu wewe ngodu. Wewe hiyo pesa ni wewe ndio utanilipa. Umesikia? Ai, hiyo haiwezi. Kwa nataka kujenga gorofa na mimi. Unasema nini kijana?